Naomba niseme hivi. Leo ilikuwa ni siku yetu ambayo tulikuwa tunatakiwa tukutane wote kwa ajili ya zoezi la kuchimba msingi. Mimi niwashukuru sana kwa sababu mmejitokeza kwa wingi. Na shughuli yetu inaonekana. Tulikuwa tuna mpango wa ujio wa mheshimiwa mbunge ambao tulikubaliana wote kwa pamoja kwamba leo Jumamosi mheshimiwa mbunge atakuja. Lakini ujio wa mheshimiwa mbunge imepatikana dharura, ameitwa na waziri mkuu. Leo wana kikao cha mawaziri wote. Na yeye ni miongoni mawaziri wale ambao wameitwa. Kwa hiyo yeye kama yeye ameshindwa kuja. Kwa hiyo baada ya kushindwa akasema watu wa Hombolo Makulu kitongoji cha Mayeto hawawezi kunielewa kwa sababu nilishawaahidi na kwenda. Katuma watu sasa. Yale ambayo ninayo nendeni mkawaambie watu wa kitongoji cha Mayeto. Hawa ndugu zetu waliokuja wamekuja kwa niaba ya mheshimiwa mbunge. Kwa bahati nzuri kijana wetu huyo hapa siku ile wakati mheshimiwa mbunge anakuja na yeye alikuwepo. Kwa hiyo anafahamu kitu gani mheshimiwa mbunge amesema. Alisema siku ile na leo tena wamewaagiza. Lakini huyu ni mwakilishi wa mheshimiwa mbunge. Anafanya kazi pamoja na mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii moja kwa moja niwakaribishe sasa wao baada ya maelezo haya. Waweze kusema lolote aliyotumwa na mheshimiwa mbunge. Naomba tuwe watulivu. Shughuli yetu inaendelea, tumeisitisha kidogo kwa sababu ndugu zetu nao wameletwa tu hivi hivi, lakini wana shughuli zingine ambazo wanatakiwa waende kwenda kuzifanya na maeneo mengine. Sasa kwa ukimya hii nafikiri mmeshanielewa kitu gani nataka kusema. Niombe tuende kwa watulivu, niwakaribishe wageni wetu waseme yale ambayo wamealeta kwetu ili sisi nasi tupate kuyasikia. Karibuni sana. Mbukweni. Maete oye. Oye. Oyeni na kazi. Asante. Mimi kwa majina naitwa Silas Sylvester, katibu wa mbunge wenu mpendwa mheshimiwa Anthony Peter Pavunde. Awali ya yote nitoe pole sana kwa wanama yetu. Nitarajia kumuona mheshimiwa mbunge, lakini kama alivyosema mwenyekiti hapa kapata emergency hiyo kaitwa na waziri. Kwa hiyo sisi tukaja kama wawakilishi wake kuyasema yale ambayo yeye hata angekuepo yeye angeyasema. Sasa kabla sijaendelea nitamkaribisha mwakilishi mwenzangu atayaelezea yote ambayo tumeyabeba kutoka kwa mbunge wenu. Kijana wenu ndugu yenu anapenda kuona Mayeto inapata maendeleo. Ni yake kwa leo washiriki hapa ashinde hapa. Ni kwa lengo ndio hilo kabisa. Ila zaula yule amefanyaje? Ndio. Wewe hivyo tu niwapongeza kina mama, vijana, wazee, wazangu. Endeeni kushikamana pamoja. Sasa maendeleo yenu yako mikononi mwenu. Sisi tunakuja kuatia shime na kuatia nguvu. Lakini nyinyi naomba muungane mwe kitu kimoja. Mnasa kwa kima mda sio mtaani. Ili wana maeneo wasome shishi. Soma ba shule. Sasa lengo ni maendeleo kwa shule. Kwa hiyo kanaonjea naye. Sio kwamba sementi tayari ilibao. Sementi tayari ilibao. Zaidi ya mitaji ya Makulu. Tuma kwa vijana. Wewe kada baada ya msingi kuhimbwa. Mbona kuna sementi mwanacho? Kwa hiyo viongozi walionjewa na bahati nayo inji mbali tena mheshimiwa diwani naye nao vikao navyo baraza kama diwani kwenye kalomba naye kupitia wangu kai na kwamba naye akopata dede nayo nakata yeye awepo leo hapa hiyo kama naye tena kwa baraza la madiwani aweze naye aweze kufanyaje kufika kangu yako mheshimiwa nyewe kwa hiyo naomba mheshimiwa sasa kwa monga
mahunda atakuja na hiyo simenti na ujenzi uanze mara moja. Kuna ngapi viongozi changamoto ya maji na nini haya yote elimiko yake mwenyewe. Mwenyeo hiyo maji anazoe ule ili azenje shule. Kwa hiyo sina nyingi za kulonga zaidi mwendelee kwa mlimo moyo. Anzo ile furahi baada siku nyingine na msingi wa wakamilika shule taarifa. Mlamaze chaza kuzenze simenti. Zangu ndo zizo kwa ufupi sana. Asante sana, mbarikiwe.